Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi Januari mwaka 2024, tunapata kukuletea tawasifu wala kuweza kumwangazia moja kati ya watangazaji na wanahabari maarufu sana, ikifikia katika utangazaji haswa kupitia na kutumia lugha ya Kiswahili kutoka katika runinga ya Citizen TV. Leo ndipo ambapo anafikisha miaka 40 Lulu Hassan, ukipenda Lulu Hassan, ambaye ni mkewe Rashid Abdalla, pia mtangazaji katika runinga ya Citizen TV inayomilikiwa na kampuni ya Royal Media Services. Lulu Hassan ni mwanahabari na mtangazaji, pia ni producer na tena ni mmiliki wa kampuni ya Jiffy Pictures, ambayo ni kampuni imepata kutuletea vipindi kadhaa hapa nchini Kenya. Kulingana na taarifa ambazo tunazipokea, Lulu kupitia ukurasa wake wa kijamii hii leo amepata kusema anashukuru Mwenyezi Mungu, maana hii leo ndipo ambapo anasherehekea siku yake ya kuzaliwa na kutimiza miaka 40. Anasema thankful, grateful and 40 this year. Life is a book and I have heard that your 40s are the chapters when it all starts making sense. Watu wamejitokeza na kumpa messages ama niseme jumbe za heri njema wakisherehekea siku ya kuzaliwa kwake. Lulu Hassan alizaliwa katika kaunti ya Mombasa, ambapo alipata kujiunga na chuo cha shule ya msingi cha Aga Khan Academy, ambapo baada ya kukamilisha masomo yake aliweza kusomea kuhusiana na sekta ya traveling ama sekta ya usafiri, ambapo alipata kufanya kazi Serelin Travel Operations College, ambapo pia alikuwa akisomea, and then she began working as a radio presenter. Alianza kazi ya utangazaji pale katika Radio Salamu iliyopo kaunti ya Mombasa, ambapo baadaye aliamua kuendelea na masomo yake ya wanahabari. Lulu Hassan began a journalism career as a radio host at Radio Salam after completing a high school education. In the year 2008, she was working as a news presenter at The Nation, reading the news in English. It was during this time that a KTN cameraman informed her of a crisis at the network, as two of their Swahili presenters or anchors were going on maternal leave. Hassan decided to take a risk and auditioned for the role, ultimately being hired by KTN Television as a news anchor. She later moved to Royal Media Services, where she continues to work as an anchor, hosting the show Nipashe Weekend with Rashid Abdalla on Citizen TV. Lulu Hassan is the CEO and founder of Jiffy Pictures, the film production house she owns with her husband Rashid Abdalla. Jiffy Pictures has gained recognition for producing programs for local TV stations and on-demand streaming platforms such as MultiChoice, DSTV, and Showmax. Hassan is also a producer on many of the series produced by Jiffy Pictures, which include Maria, Sultana, Zora, Moyo, Aziza, and Becky right now on Citizen TV. Now, also, she has produced Huba on Maisha Magic Bongo, Kovu on Showmax, and Manza on Maisha Magic East. In 2018, Manza was nominated for Best TV Drama and Best Lead Actress at the Kalasha Awards. These series are particularly popular in Kenya and Tanzania, where Swahili is the main language. Lulu, she is married to Rashid Abdalla, Swahili presenter at Citizen TV in Royal Media Services. The couple married in Mombasa in the year 2009, having met while working at Radio Salam. Lulu was crowned Mwanamke wa Shoka, Woman of Inspiration in East Africa at the 2022 Mwanamke wa Shoka Awards organized by Tanzania Media House, EFM, and TVE. Lulu was awarded the Best Movie and Series Producer of the Year in Africa at the 2022 Zikomo Awards. The International Awards Gala was held in Zambia. Lulu Hassan, through a production company, Jiffy Pictures, won the Best Producer Award TV Drama Maria at the 2021 Women in Film Awards ceremony. Ya hayo
ni machache ambayo tulionayo ya kuweza kuyasema kuhusiana na Lulu Hassan leo, ambapo anasherehekea siku yake ya kuzaliwa akitimiza miaka 40. Najua ni mengi ambayo mnayo kuhusiana na Lulu Hassan, ila sisi tunasema kama kumpa kongole na kumsherekea siku yake ya kuzaliwa leo Lulu Hassan anapotimiza miaka 40, ni kwamba if there is a woman and an iron lady to look up upon, kwa wasichana wetu na pia wanaume pia, huyu ndiye mwanamke wa kumzingatia. Ni hayo kwa sasa, tuungane katika video zetu zijazo. Hii ni FM Show KE.